Kwanini watu wanagombana na hizi ni sababu sita. Mwandaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kuna nadharia inasema watu ni wagomvi kwa sababu wana elementi za kinyama ndani yao. Kile kichaa cha kinyama kikiamka unakuwa mgomvi. Nadharia hii binafsi sikubali sana kwa sababu wanyama sio katili kama binadamu. Simba anauwa ili apate chakula, maana hali ugali, lakini binadamu anakuwa ili kukukomoa na sikukula. Ukimkosa kosa nyati porini anaishia pale pale. Lakini mkose kose binadamu uone mziki wake. Atapeleleza hadi ajue uko wapi alipize kisasi. Unaweza mkazinguana na mtu Mwanza akaja kukulia Dar es Salaam Tanzania. Hakuna mnyama mwenye roho ya visasi namna hiyo. Labda nyoka tu ndo anaweza kuwa zizi zima la ng'ombe, na wakati hawezi kumaliza hata tako la ng'ombe pekee. Sasa tuone sababu tano zinazosababisha watu kugombana. Sababu ya kwanza, kutaka kumridhisha mwanadamu. Watu wengi wanaingia kwenye migogoro kwa sababu ya kutaka kuaridhisha wenzao, kitu ambacho hakiwezekani. Diwani ya Mnyampala inakwambia, binadamu haridhiki, heri kuchunga mnyama. Moyoni hatakasiki, mbeleyo huna salama. Fadhili mpe mnyama, binadamu haridhiki. Imagine mtu kapewa kucha nzuri na Mungu wake, lakini anaweka za bandia. Kapewa nywele nzuri, yeye anaweka za bandia. Kapewa kope nzuri, yeye anazikata na kuweka za bandia. Amepewa meno mazuri, anayang'oa na kuweka dhahabu. Kapewa makalio mazuri, yeye anaweka ya mchina. Kapewa rangi nzuri, yeye kauona mkorogo wa Kongo ndio bora zaidi. Kama Mungu kaambiwa kaa kule wewe, ni nani hadi uweze kumridhisha mtu huyu? Sasa, badala kumridhisha, utajikuta umemuua ukidhani amekudharau. Ndiyo, unampa kila kitu hadi gari la kutembelea. Halafu anakuzushia kwamba huna nguvu za kiume, ili akatembee na watembelea kucha unadhani ukisikia hujamla kichwa. Hata wewe mama, uliyeumbwa ukaumbika, umekamilika kila idara, lakini unasikia mumeo kazana hausigeli wa mchepuko wake. Yani mbwa kala mbwa. Unadhani hapo hujamfungia ndani na kumtia kiberiti? Ndiyo maana huwa nawaambia wanawake, mumeo akichepuka usidhani yeye ni mbaya na wala hakupendi, hapana. Anafanya hivyo kwa sababu binadamu ameumbwa kutoridhika. Huu ni ukweli unaopendeza kusikia tu na sio kuishi mwenyewe. Abraham Maslow ameleza vizuri sana kupitia kanuni yake ya Maslow Hierarchy of Needs, yani mtiririko wa mahitaji. Kwamba mahitaji ya binadamu yako katika hatua tano, ambapo kuyafikia yote ni issue. Kwamba akipata hitaji la kwanza anataka na lingine, akilikosa ni mgogoro. Hitaji la kwanza ni basic needs kama vile msoso wa kushiba, hewa safi, sehemu ya kulala na ngono kwa sana. Ukivikosa hivi ni mgogoro. Ukipata ni mgogoro. Wakurya wanakwambia, kura tumekura pakurara je? Ukimpatia pakulala, kesho anakuulizia kurara ni merara, wakurara naje? Hapo anakwambia kutafuta wakulala naye. Akimkosa ni mgogoro, akimpata kamzee ni mgogoro. Utasikia nimechoka kura ugari maharage kila siku bwana. Ningepata warau kinyama mara moja moja, angarau ngipendeza sana bwana. Atakwenda kutafuta nyama nje ndoa huyo, anafumaniwa ndoa inaingia kwenye mgogoro. Mwanafunza sekondari ataruka fensi kwenda kutafuta nyama, anakamatwa na walinzi. Anashindwa kumtoa mlinzi za fegi, mlinzi na mripoti kwa mwalimu wazam, shule imeishia pale. Mgogoro, nuksi. Lakini Maslow anasema, ikitokea umipata chakula safi, sehemu ya kulala safi, ngono kwa sana bado utajikuta ukitaka zaidi hayo. Hapo utahitaji usalama kwa hivyo ulivyonavyo, maana utaona kama vile watu wanakuonea wivu, watachoma nyumba yako. Watakuibia kapenzi kako. Watakuwekea sumu kwenye chakula, watakuvamia vibaka shauri zako. Utajikuta kwenye mgogoro mkubwa. Mtu akichati na mpenzi wako unamfuata ukidhani mwizi, simu ya mpenzi wako ikiita akakata unajihisi kufa kufa. Mtu akipiga hodi unaogopa. Watu akicheka unadhani wamekucheka wewe, mwisho unatafuta mlinzi. Hauna uwezo wa ulinzi, unakosa amani. Mgogoro. Ikitokea umefanikiwa kupata usalama wa mali zako, hakuna wa kukutisha kama ni bastola unayo.
Usafiri unao huwezi vamiwa na vibaka njiani. Unajikuta kwenye uhitaji mwingine, inaitwa nataka tena. Hapa utajiona kama kuna kitu kinapwaya. Yani una kila kitu lakini hakuna anayekupenda. Mwanamke mwenye rangi nyeusi atajichubua kidhani ndo kupendwa. Utahitaji marafiki wa kukupenda, utahitaji ukaribu. Uwe mtu wa watu ambaye ukivaa na kuambia umependeza. Ukifanya kazi ukumbatiwe, ukiugua upate wa kukuambia pole. Yani kuanzia kazini hadi nyumbani unataka watu wa kupende, zifu umekuwa pesa. Ukivikosa ni mgogoro. Unaona kama dunia imekutenga vile yani, full kutuma meseji za kulaumu, kwamba siku hizi unipendi. Uko tayari kutumia pesa watu kupende, ukifanikiwa kupendwa bado utajihisi kuna kitu kimepwaya. Hapa utaingia kwenye hitaji la heshima. Hapa utakuwa tayari kufanya lolote walau uheshimike. Katika hatua hii unakuta mtu ana kila kitu lakini anakwenda kusoma ili apate degree ili wamheshimu. Wamjue yeye ni nani. Mwingine anakwenda kugombea uongozi wowote ili tu wampigie saluti na sio kwamba anakwenda kugombea ili kupata pesa. Donald Trump aligombea uraisi wa USA si kwa sababu ya pesa, alikataa mshahara wa serikali. Hiyo inaitwa self-esteem. Hitaji ni heshima tu. Mzungu mmoja aliwaomba hospitali ya Bugando Mwanza waongeze jina lake tu, amwage mipesa na kweli alipongeza jina ikaitwa Welly Bugando University. Akamwaga pesa vijana wakasoma bure. Heshima. Roasa alitafuta uraisi si kugangaja bali kupata heshima. Maana kama pesa anayo. Lakini Maslow anasema bado mtu huyu akipata heshima atajikuta kwenye hitaji lingine ambalo ndo la juu zaidi. Linaitwa self actualization, hali ya mtu kujikubali baada ya kuridhika kwa kila kitu. Ana kila kitu. Hahitaji kitu chochote hapa duniani. Anaweza kufanya lolote kwa gharama yoyote. Hata hivyo Maslow anasema watu kama hawa huwa wanajikuta kwenye mgogoro wa kutaka kuona watu wote wanakuwa kama wao, hivyo wanamwaga sana misaada. Mpaka hapa nani anaweza kumridhisha mwenzake? Kama hayupo, sasa kwa nini unaumiza roho yako kumfurahisha mtu alienu na ukidhani kakununia wewe? Mwenzako kanuna na yake muache. Ndiyo maana mnyapala kasema binadamu haridhiki, kutoridhika ni chanzo cha migogoro mingi, na kwa sababu kuridhika hakuna mwisho, basi tujifunze kuishi na migogoro. Sababu ya pili, stereotype. Kwamba wanaume wote ni mbwa kwa sababu tu mwanaume wako na kutoa jasho. Sister, hilo ni balaa lako kama nalo mwenyewe. Wenzako wanaenjoy na wanaume zao hadi wanatamani Mungu aongezee wengine. Kwamba wanawake wote ni washenzi kwa sababu tu wako ni kunguru. Mwe, uwe ni uchochezi. Wewe pambana na kunguru wako. Wenzako waache waenjoy hadi wanajuta kuchelewa kujuana na wanawake zao. Hizi tunaita stereotypes yani. Unachukia watu wote kwa kosa la mtu mmoja, ebo? Kwa sababu mumeo ni mkuria, anakudunda kila siku, unasema wakuria wote hawafai. Na wakati kila kabila kuna mwanaume wanawakunja wakizao, ziko nyingi sana nchini na zimewaponza wengi. Ngoja nikupe mifano michache. Kwamba wanaume wavivu zaidi Tanzania ni wazaramo, hawa hawafanyagi kazi kabisa. Wao hushinda vibarazani kucheza bao, kunywa kahawa na supu ya pweza kwa mbali. Uongo huu unaweza kuwakosesha vinono wa zaramo. Kukosa vinono ni mgogoro sana. Kwamba wanaume wa mbea zaidi Tanzania ni wandendereko. Wanawe. Kwamba hawa jamani shida. Usimpe siri mdengereko hata siku moja. Wanawe. Uoni kama uvumi huu unaweza kuwakosesha wandendereko wajira za usalama wa taifa. Maana kule tunahitaji mbali na akili nyingi basi yawe na kifua cha kutunza siri. Hadi kigogo asijue nini kinaendelea. Kwamba eti kwamba wanaume wapenda pesa zaidi Tanzania ni wachaga. Eti kwamba wachaga wako radhi waache wake zao moshi mwaka mzima na kwenda kusaka pesa da. Moshi wanarudi Christmas tu. Sasa jamani huoni maneno haya yanaweza kumkosesha mchaga mke anayempenda? Kukosa mke unayempenda ni mgogoro. Kwamba wanaume wanaongoza kwa misifa na soga Tanzania ni wahaya. Bwana we, kwamba wahaya hata kama na boda boda tu, hata sema vogi langu leo linasumbua bwana. Yani hawa ni furu kujishebedua na kujifanya wana elimu kubwa.
kumbe wengi ni chenga tu. Ingawa kuna kaukweli ndani yake sikubali kwamba wahaya wote wako hivyo. Ete kwamba wanaume wanaongoza kwa ulevi Tanzania ni wahehe. Jamani. Eti muhehe, mtoto wa muhehe anaanza kupewa ulanzi akiwa na umri wa miaka miwili. Yani akilia tu anapewa pombe. Ni nadra kwa muhehe siku kupita bila kutwika. Mbona makabila yote yana walevi bwana? Likiwemo kabila lako wewe. Kwamba wanaume bahili zaidi Tanzania ni wapare. Mpare hatumii kabisa hela. Na mpare akihonga mwanamke lazima tatubu na kufunga kula siku tatu akijuta. Lo! Eti kwamba wanaume wanaopenda ngono Tanzania ni wangoni. Jamani. Eti mgoni mpe hela atafikisha. Lakini ukimpa mwanamke ampeleke mahali amfikishi ngo. Kwani wangoni wao wanasemaje? Kwamba wanaume wanaongoza kwa ushamba Tanzania wasukuma. Aye. Tega basha yangu bwana. Ati msukuma akija kwako akakuta glasi nzuri atataka apige nayo picha. Akienda dukani akakuta jinsi ya bei ndogo hanunui anajua ni feki. Hawa sisemi kitu maana ni shemeji zangu bwana. Wanaume wanaongoza kwa kupiga mizinga Tanzania ni wagogo. Ndio maana ombaomba wa taifa alikuwa mgogo. Bila shaka namkumbuka Matonya. Mgogo hana yana. Yeye haogopi kumuomba mtu yeyote bwana. Hata mama au baba mkwe wake anaweza kumpiga mzinga. Mgogo kwa dezo hana mpizani. Ina maana ombaomba wote tunakutana nao njiani ni wagogo. Pengine tufanye uchunguzi kwanza jamani. Kwamba wanaume wafitini zaidi Tanzania ni waha. Waha wana uwezo mkubwa sana kufitinisha marafiki ili mradi tu watengane hapo wao wafurahi. Waha wana midomo sana na wanakera sana kwani nyoyo zao zimekaa kifitini tu yani. Halafu ni wajuaji na wabishi balaa. Hapa kwa waha pia sikomenti kitu. Eti wanaume wa roze ili Tanzania ni waluguru kwamba wanashinda jikoni. Ole wake mke apike nyama afu asimonjeshe. Huo mtiti wake ni kama vita kuu ya tatu ya dunia. Hivi mluguru akisikia hivi si anaweza kurusha ngumi mkaingia kwenye mgogoro mkubwa. Kwamba wanaume wanaongoza kwa masiara Tanzania ni wapemba. Hii mijamaa hata siku moja haiko serious yani. Wao kila jambo ni mzamza tu na utani tu. Mbona kuna wapemba serious kibao tu jamani? Hii ni kwa unia bana. Kwamba wanaume nyoronyoro zaidi Tanzania ni wanyaturu. Ni bora uwe na mwanamke usiku kuliko kuwa na mwanaume wa kinyaturu. Ni waoga sana hasa usiku. Kwamba lazima walale chemli na waka halali gizani. Lo, kumbe masiara na matani kama haya yanaweza kuzua mgogoro kwenye jamii. Sababu ya tatu, kupata tofauti na matarajio yako. Ulichokutana nacho live pale chocho ni tofauti na ulichokuwa unachati nacho mtandaoni. Hapo lazima uvunjike moyo. Kuvunjika moyo ni mgogoro kwa sababu unaweza kumkimbia au kumgombeza kwa nini alikudanganya. Na wakati unajua kabisa angekwambia ukweli, usingemtumia nauli aje na ongezeko la tozo namna hii. We, ungetumaje? Kuna watu bila kudanganya wasingepata kazi, wasingeoa na kuolewa. Alikuahidi mwisho wa mwezi anamaliza deni lako la milioni moja, unaipangia na bajeti kabisa kwa mbwembwe. Ile unakwenda kuchukua mpunga wako, anakupa 1500 na ngonjera kibao. Hapo lazima uvunjike moyo. Usipo mtukana basi utavunja mahusiano yenu jumla. Huu ni mgogoro hasa kama hiyo pesa ulitegemea umtumie mama mkwe kidogo. Bwana we. Baada kufunga ndoa ndo umegundua mwenzako alishangolewa kizazi kitambo, lakini hakuwahi kukuambia kwa sababu hukumuuliza. Umeingia kwenye ndoa kumbe mwenzako ni muuaji, mwenzako ni mlevi, mwenzako ni mdangaji. Mwenzako kumbe alishawahi kuua mke. Mwenzako wanakese ujumu chumi, unabaki kusema siku tegemea kama ungenifanya hivi. Hapo tayari mikusababisha mgogoro kwenye ndoa uliko tegemea ni peponi. Tena mgogoro wa kudumu bwana. Ulikona jitumia vipesa wa kujenge nyumba kijijini kwenu. Pesa ya mwisho ilikuwa ni ya kununua rangi, siku narudi unakuta hata msingi haupo. Hapo lazima undugu ufe hata kama aliyekuwa anasimamia ni baba yako mzazi. Binadamu ana huruka ya kutosema ukweli. Huka ya kutosema mabaya, madhaifu yake. Wengi wetu huvutiwa na lugha za watu hasa mnapoonana kwa mara ya kwanza. Sikilizeni vijana wangu, mapenzi kabla ndoa huwezi kuyakuta ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa utakutana na madudu ya misimama. Hivyo nataka hili ulijue kabisa ili siku kingia usivunjike moyo kavunja mtu. Mapenzi ya nje ya ndoa yamejaa maigizo. Habari za kusema bado tunasomana hazisaidii maana mnasomana kwenye maigizo. Ndani ya ndoa unaweza kabisa usikutane na neno umependeza hani, umekula mpenzi, umeniletea nini baby, take care. Usishangae kabisa yule uliyempenda nje ya ndoa ni mlevi mkubwa wa safari laga na balimi, na wakati siku zote alikwambia na kunywa juisi na savana. Ni mdangaji kupindukia na wakati nje ya ndoa alikwambia napenda kwaya. Ni mnafiki sana na wakati alikwambia hapendi wanafiki. Ni muongo na bahili kupindukia. Ana roho mbaya na mbinafsi kulikweli. Moyo wa mtu ni kiza kinene sana. Kujua ni hadi muingie kwenye ndoa, nje ya ndoa hutojua lolote ngo. Huwa inaumiza sana unapoingia kwenye ndoa na mategemeo ya uaminifu na upendo, halafu nakutana na usaliti, unafiki na cheating. Halafu huwa inaumiza sana hasa hasa kama tayari mna mtoto. Hapo lazima uchague kuendelea kuishi na maumivu au vunja ndoa, maumivu yahamie kwa watoto wako. Lakini ukiingia kwenye ndoa ukijua kabisa kila binadamu ana ushetani ndani yake, ukiwemo na wewe, hautajisumbua kumuinda mwenzako. Biashara kuindana kwenye ndoa itakuwa, maana ukimuinda mwenzako lazima utamnasa tu. Sasa ukimnasa nadhani utaweza kumvumilia. Maana umeambiwa ndoa ni uvumilivu, hakuna kitu kama hicho. Ndoa ni kujitenga na biashara kufukunywana, maana ukiamua kufukunywa utayapata. Na mengine ni makubwa ya vumiliki. Unaweza kumbusu mpenzi wako kwenye shavu aliyotoka kubusiwa na mpenzi wake. Hivyo ukijua hapo utavumilia kweli. Wewe utavumilia lakini moyo hautavumilia. Kumbe wajibu wako ni kubusu. Kujua nani litangulia kubusu si wajibu wako. Kama uamini ninachokwambia, fukunywa. Eti unamuuliza mpenzi wako, hivi kabla yangu umeshakuwa na wapenzi ngapi? Una akili timamu wewe? Kuna majibu ukipewa tutakukuta ICU. Maswali kama haya hawaulizi watu wenye akili za mapenzi. Yani ni sawa na kumuuliza shetani kama alishawahi kuua. Unapouliza swali la kijinga namna hiyo, mwenye akili atakwambia tangu mpenzi wangu wa kwanza niumize, sijawahi kuwa na mpenzi mwingine. Nimeishi kwa uoga miaka yote, naomba na wewe usiniumize please. Sawa baby. Wizi, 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 ntupu yani, wizi huo. Iko hivi, vile vitu utakavosema huvipendi, mwenzako atajitahidi kuvificha. Ili mradi ya kupate, halafu mkishaingia kwenye ndoa, ndo utamjua yeye ni nani, maana huko yakifumuka utajikuta njia panda. Sasa na wewe ukiingia kwenye ndoa, fanya juu chini, usiajue maushenzi yake kwa gharama yoyote. Narudia tena, kama ulishindwa kuyajua nje ya ndoa na ulijua yapo, kwa nini ukayajue ndani ya ndoa? Halafu usichelewe kuingia kwenye ndoa kwamba bado unamsoma mchumba wako, maana hutoka umjue. Kama bado unazitafuta hapo sawa, chelewa tu, maana habari za kwamba tulianzia chini tukachuma pamoja ziko mbinguni. Hakikisha unaingia nazo kwenye ndoa. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, lakini unachelewa kuingia kwenye ndoa kisa unamsoma mchumba, sikuelewi. Acha kupoteza muda. Ni kweli kuna baadhi ya tabia utazigundua, lakini kuna zingine hata muwe kwenye mahusiano karne nzima huwezi kuzigundua hadi mwanze kuishi naye. Na ukianza kuishi naye hakikisha uzijui kamwe. Ukitaka kuzijua utazijua. Ukizijua hazitakuacha salama. Kikubwa, ukishaona kuna baadhi ya vitu mnendana na mnapendana, funga ndoa. Mengine utakabiliana nayo mbele ya safari. Kukabiliana ni pamoja na kutomfukunyua na sio kuvumilia. Sijui inaeleweka. Siku moja mke alikwenda kwenye kikao cha harusi akiwaacha mume na mdogo wake wa kike nyumbani. Akiwa njiani kwenye daladala alipigiwa simu kwamba kikao kimeahirishwa, hivyo hakuwa na namna zaidi ya kushuka na kutafuta usafiri wa kurudi nyumbani. Kufika home akaingia moja kwa moja sebleni, mlango ulikuwa umeegeshwa tu lakini hakuona mtu, hivyo akaongoza chumbani. Kufika chumbani akakuta mumewe na mdogo wake wanapumuliana. Mke kaanguka na kuzindukia hospitali. Mume kuona hivyo kaondoka hadi leo hajarudi. Hapa mke angekuwa anajua anaishi na shetani, muda ule amepata simu ya kuahirisha kikao angepiga simu kumjulisha mume wake kwamba kikao kimeahirishwa, hivyo narudi nyumbani. Hapa vijana wa kisasa hawatanielewa, lakini wazee wa zamani watanielewa sana. Zamani mume akikaribia kufika nyumbani alitoa ishara ama kwa kuimba au kupita kwa jirani yake na kumpa koti mtoto apeleke nyumbani. Mama akipokea koti anajua mfalme anaingia. Watu wa zamani walikimbia matatizo, ndoa zikadumu.
Watu wa siku hizi wanakimbilia matatizo, ndoa zinaungua. Sikiliza, hakuna mkamilifu. Kila mwanadamu ana roho ya kishetani ndani yake ukiwemo na wewe. So unapokuwa naye, kaa kwa tahadhari kubwa, maana lolote linaweza kutokea. Moja ya tahadhari kubwa ni mwiko kumchunguza ukaibua usivyovitegemea ukafa. Na lakini lingine kwa wanaume wote ni kwamba siku hizi usilale bila kuwa na fire extinguisher bwana. Shauri zako. Sababu ya nne, uchache au wingi wa rasilimali. Kuna mtu akizikamata na kwa kichaa, akizikosa na kwa mtu. Mwingine akizipata na kwa mtu, akizikosa na kwa kichaa. Haya ni maajabu ya Mungu. Pengine ndo maana pamoja na kumuomba sana amegoma kukupatia pesa nyingi, maana na kujua. Imagine, ukipata 200,000 unalala nje, na ikitokea milala ndani siku hiyo, mke na watoto watalala nje. Halafu na muomba Mungu akupe 10,000,000, akupe ufe. Kama 200,000 tu hulali ndani. 10,000,000 si utakwenda kufa kabisa. Kufa ni mgogoro, ndio maana nikasema wingi na uchache vinaweza kusababisha migogoro. Kongo machafuko yaishi kwa sababu ya wingi wa rasilimali zao. Inaitwa laana ya rasilimali. Lakini Somalia machafuko yaishi kwa sababu ya uchache wa rasilimali. Kuna watu mgogoro ndani hauishi kwa sababu tu wana TV moja. Baba anataka kuangalia mpira, mama tamthilia na watoto katuni. Baba anataka niangalie tamthilia. Mvutano kizidi, baba na kwenda baa na kutana na dangali na mdangua we, anarudi pesa yote fie kwa sababu safari moja huanzisha nyingine. Mama ananuna mzee kwenda kuangalia mpira baa, maana anajua ya huko. Huo ni mgogoro. Uchache wa rasilimali katika nchi za Ulaya ndio ulipelekea babu zetu kuuza utumwani na kuacha bifu lisiloisha hadi leo. Wingi wa rasilimali ndio ulituponza na unaendelea kutuponza Afrika. Hata wakulima vijijini ndio huwa wa kwanza kulia njaa kuliko watu wa mjini, na wakati mashamba yako vijijini. Kweli laana ya rasilimali, mwenye mali hana akili na mwenye akili hana mali, ndio itikadi ya mjini bongo. Nguvu peleka shamba. Rasilimali nyingi bila akili ni kazi bure, maana wamiliki lazima muumie. Hata binti mrembo akikosa akili sehemu zake za heshima ndio hutafunwa. Kuna pesa kula huwezi kuwa na amani, huwezi kulipa ada ya watoto wako na kuwaji na amani. Hapo hauna amani. Sana sana unakuwa na ukimya ukiguswa na nuka. Ndio maana kama hauna hela unakuwa na hasira za haraka kweli yani. Bibi leo una hamu ya kula kuku, nitumie basi na ya kutolea. Umekuwa mwewe, sio kwamba kibaka napenda kwa kibaka na mdanganya napenda kudanga. Panyarodi hawapendi kwa vile, shida ni uchache wa rasilimali. Uchache wa rasilimali ndo hupelekea watoto wengi wajinga kuwajali mama zao na kuwasahau baba zao na kujikuta kwenye mabifu yasiyoisha. Sababu ya tano, utamaduni. Mzungu anaingia darasani na mbwa. Afrika tunawinda kwa kutumia mbwa. Mzungu analala na mbwa. Wachina wanakula mbwa. Mwafrika akienda Ulaya akaambiwa alale chumba kimoja na mbwa, atasema wamemdharau. Anaweza silale siku hiyo. Huu ni mgogoro mkubwa. Mwafrika akienda China kapewa nyama ya mbwa, atasema wamemdharau. Anaweza rusha ngumi, kumbe kule China mbwa ni kitoweo kizuri sana bwashe. Mzungu akija Afrika akakuta mbwa analala nje na kulishwa makombo, atakuchukia mpaka basi. Huo ni mgongano wa kiutamaduni. Afrika tunaamini mwanamke mgumu ndo mzuri, unaweza kumfukuzia msichana hadi mwaka mzima. Ukifanya hivyo Ulaya ni uvunjifu wa haki za binadamu. Unaweza kushitakiwa. Waafrika wengi wamepata shida huko Ulaya. Sisi huku kitongoza msichana siku hiyo hiyo akakubali, tunasema ama ni mgonjwa au anajiuza, na wakati Ulaya ni kawaida. Mwanamke akitongoza mwanaume ndo hatari kabisa. Atatangazwa kila kona, na wakati Ulaya ni jambo la kawaida. Afrika kusalimia mtu lazima tushikane mkono, ndo maana tunapata shida sana kipindi cha COVID-19. Sasa unakuta mwanaume mwingine mikono ni migumu kweli yani. Anamshika msichana wa watu mwenye mikono laini na kumbana huko akimtikisa. Ukifanya hivyo Ulaya, unashitakiwa kwa kumuumiza mtoto wa watu. Shauri zako. Huo ni mgogoro. Wao salamu ni kuhagi. Huku ukisalimia kwa kuhagi tena mke wa mtu unaweza kupigwa hivi hivi. Hizo ni tamaduni. Ulaya wasichana wanaoana na wanaume wanaolewa. Huku kwetu mwanaume ukiolewa utachekwa hadi ufe. Hata mkeo akilipa ada za watoto na kodi ya nyumba.
Hata kutangaza kila kona maana hajazoea. Sasa kama huyu ukimtwanga, si utafungwa bure. Afrika, unaweza kukana mwanamke asiyekuwa na kazi miaka yote, na watu wasijue lakini mwanamke hawezi kukana mwanaume asiyekuwa na kazi, watu wasijue. Hata kutangaza, kuanzia kwao hadi kwenye vikoba, kwamba yeye ndo anatunza familia. Mume anakula tu, mwanaume kuolewa na mwanaume mwenzake Afrika tunaita laana na mkosi. Ulaya wanaita haki za binadamu. Mwafrika ukitetea haki za ushoga utaingia kwenye mgogoro na watu kwa sababu si utamaduni wetu. Sababu ya sita ni mazingira. Mtoto, aliyekulia mazingira ya ukirudi nyumbani unalia kwa kupigwa, unapigwa tena ili unyamaze, hawezi kuishi kwa amani na mtoto aliyerudi nyumbani analia na kupewa pipi ya nyamaze. Hawa lazima tagombana. Mtoto aliyekulia mazingira ya kishenzi akikutana na mtoto aliyekulia mazingira ya kistaarabu lazima moto wake. Ukiangalia malezi ya zamani na malezi ya sasa kuna utofauti mkubwa. Leo ukitumia malezi hayo ya zamani utaambiwa unavunja haki za binadamu. Malezi yenyewe haya hapa. Moja, usiposalimia wakubwa asubuhi unapigwa. Mbili, usiposalimia wageni unapigwa. Tatu, ukinawa kabla ya wageni unapigwa. Nne, ukilia bila sababu unapigwa. Tano, ukinyanyuka wakati wa kula kabla ya wakubwa kuinuka unapigwa. Sita, wakubwa wakiwa wamekaa, wewe ukaenda kusimama pembeni yao unapigwa. Saba, ukikaa wakubwa wamesimama unapigwa. Nane, ukitumwa dukani ukachelewa kurudi unapigwa. Tisa, ukichelewa kurudi toka shuleni unapigwa. Kumi, ukiwahi kurudi shuleni unapigwa. Kumi na moja, ukililia wageni wakati wanaondoka wakitoka unapigwa. Kumi na mbili, kujipitisha pitisha wakati wageni wakiwa nakula unapigwa. Kumi na tatu, kujibu hovyo wakubwa unapigwa. Kumi na nne, kutukana watu wazima, watoto au rika lako unapigwa. Kumi na tano, ukiwa mbishi sana bila sababu unapigwa. Kumi na sita, ukipigwa ukalia unapigwa ili unyamaze. Kumi na saba, ukipigwa menyamaza unapigwa ili ulie. Kumi na nane, ukipigwa shuleni ukaenda kusema nyumbani unapigwa tena ili ulie. Kumi na tisa, ukianza kula nyama kabla ya wakubwa unapigwa. Ishirini, ukila kwa jirani ukabainika unapigwa. Ishirini na moja, ukianza kuwanawisha wenyeji badala ya wageni mkimaliza kula unaitwa chumbani unapigwa. Ishirini na mbili, ukianza kunawisha watoto badala ya wakubwa unapigwa. Ishirini na tatu, ukimkuta mtu mzima hujampokea unapigwa. Ishirini na nne, ukienda kusema kama umepigwa unapigwa tena. Ishirini na tano, mtu mzima akipita kama mnacheza hamjamshughulikia unapigwa. Ishirini na sita, ukienda nyumba za watu ukaona kitu au kasikia story ukaileta nyumbani unapigwa. Ishirini na saba, ukipewa hela na mtu asiyefahamika au hata anayejulikana inategemea mazingira gani unapigwa. Ishirini na nane, ukianza kuchagua chakula hiki na kula hiki sili unapigwa. Ishirini na tisa, ukianza kuwa na marafiki wasioeleweka makwao unapigwa. Thelathini, mtu mkubwa akija kukuchongea nyumbani hata kama sio cha kweli unapigwa. Thelathini na moja, ukikaa na wakubwa halafu ukaanza kucheka bila sababu unapigwa. Thelathini na mbili, ukimuuliza baba au mama umetoka wapi unapigwa. Endapo umepigwa na ukasusa chakula unapigwa tena. Thelathini na tatu, ukilala bila kula unapigwa. Thelathini na nne, ukiitwa ukaja kimya kimya bila ya kuanza kuitika unapigwa. Jamani, inatosha kwa leo au vipi? Sapoti kazi za Dennis Mpagaza kwa kununua hata kitabu kimoja tu kati ya hivi vitano: Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta si Kutafutana, na Viongozi wa Afrika Wanaoishi Badala ya Kufa, na Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Rusha buku tano kwa Mpesa 0753 665484, akurushie kwa WhatsApp. Mwandaji ni Mwalimu Dennis Mpagaze Muhenga wa karne 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.